Transport operations were disrupted for 5 hours along the Kapsabet Shamakhokho road after angry residents protesting the poor state of the Danger Chemuso road blocked a section of the road. The angry protesters erected barriers at Danger Forest and accused their elected leaders of abdicating their responsibility and doing nothing to have the road tarmacked despite numerous election promises. The residents say the road's impassability has been exacerbated by the ongoing rains. Police officers were forced to lob tear gas to disperse the protesters. Wanaangamia kwa hili barabara. Watu wengi wamevunjikia hapa, watu wa boda wakiangusha hao barabarani sababu ya hii barabara limeharibika. Juzi kuna mama amezalia pale Chebil. Sababu hili barabara ndio limesalia ya kupitisha watu. Barabara la Amai lilivunjika jana usiku. Hilo ndio limefanya sisi wote tumetoka. President alikuwa hapa. Amekuja hapa mara tatu akilete basi ya Gombe. Akasema hii barabara inaundwa. Akalete basi ya Kechire. Kiingereza mingi tu wametenga. Sijio pesa wanatenga wanapeleka sitokani. Kama tunabeba chai kutoka kwa mashamba mpaka kwa hii barabara ya lami ndio ichukuliwa na magari. Hata ukiangalia yenye inapita Kapsaruri kwenda Kaptoroi bado ni mbaya. Ninauliza, wakati mnakuja kuomba hapa kura wakubwa wetu, mnaomba kwa amani. Mnatudanganya mtatuundia mabarabara, mtatusaidia. Mkishapata kura hatuwaoni.